Hii ni bahasha ya Ramadhan. Kwa jina naitwa Yohana Crispin, naishi hapa Mbwe Mtengo. Swali langu ni kwamba nauliza hivi, funga ya asiye swali inakubalika? Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Funga ya asiye swali kuna kauli mbili baina ya maulama wa Kiislamu. Wapo waliosema funga yake inakubalika kwa sababu ibada hizi ni mbili tofauti na kila ibada inajitegemea yenyewe bila ya mwenzake. Wakasema mfungaji aliyefunga hali ya kuwa haswali atalipwa malipo ya saumu na ataenda kuhukumiwa kwa sababu ya kuiacha swala. Na wakasema katika masharti ya kusihi kwa saumu hakuna sharti lililosema lazima awe anaswali. Hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya wanawachuoni ni ile iliyosema saumu ya asiyeswali haikubaliki kwa sababu swala ndiyo mama wa ibada zote, na swala ndiyo kipimo kikuu cha kukubalika kwa matendo yote siku ya Kiyama, kwa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, hesabu ya kwanza, ukaguzi wa kwanza ambao atafanyiwa mja siku ya Kiyama ni juu ya swala zake. Fa in saluhat saluha sairu amalihi, ikiwa swala zake zimetengama, zimekubalika, zimepitishwa, basi matendo yake yote yatakubalika na yatapitishwa. Wa in fasadat, na ikiwa swala zake ziliharibika, hazijakubaliwa, fasada sairu amali, basi matendo yake yote yataharibika. Na wakaongeza wakasema Qur'ani tukufu imetuthibitishia ya kuwa asiye swali siku ya Kiyama ataingizwa katika moto, kama alivyosema Allah, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani kwa yale iliyoyachuma, illa ashabal yamin, isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, fi jannatin yatasaalun, wakiwa katika pepo mbalimbali watakuwa wanaulizana wao na watu wa motoni. Anil mujrimin, watakuwa wanaulizana kuhusiana na wale waovu. Ma salakakum fi saqar, watawauliza watu wa motoni, ewe fulani na fulani, kipi kilichowapeleka motoni leo? Watu wa motoni watajibu, qalu, watasema lam naku minal musallin, leo tumeingia motoni kwa sababu hatukuwa wenye kuswali. Hivyo basi kauli ziko mbili, na kauli yenye nguvu ni hii ya pili iliyosema hakuna ibada itakayokubaliwa bila ya swala, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, swala ndio kipimo kikuu cha kukubaliwa na kupitishwa matendo yote. Na kama hili alitoshi, Bwana Mtume amesema awwalu ma yus'alu al-'abdu yawm al-qiyamati as-salah, suali la kwanza ambalo mja ataulizwa siku ya Kiyama ni kuhusu sala. Sasa waulizeni wanaofunga bila ya kuswali, kwa nini mnafunga? Bila ya shaka watajibu funga ni amri. Waulizeni tena, je, swala siyo amri? Waulizeni kwa nini mnafunga? Watajibu kwa sababu funga ni agizo la Allah. Waulizeni tena, je, swala siyo agizo la Allah? Na waulizeni na waulizeni na waulizeni, kwa nini mnafunga? Watajibu funga ni fardhi, ni wajib. Waulizeni kwa mara ya mwisho, je, swala si fardhi na si wajib? Nadhani mtazamaji, akili kichwani mwako na ya kupewa changanya na yako. Wallahu a'lam. Nashukuru, nimeelewa swali langu, nimeelewa majibu yake. Kishki TV, nuru ya dini yako.